Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa masungumzo yetu. Tangia utawala wa Kenya Kwanza unaoongozwa na William Samoei Arap Ruto pamoja na Rigathi Gachagua walipoweza kuchukua mikoba ya kazi kutoka kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, mambo yaliweza kubadilika hapa nchini na mambo yanabadilika yakiwa yanaharibika. In short, wa Kenya wanateseka. Kipindi cha Uhuru Kenyatta mambo yalikuwa mazuri. Utashangazwa kila ambacho ninaenda kukufahamisha wapenzi watazamaji. Shirika la maaskofu hapa nchini limeweza kujitokeza na kusema kwamba tangia William Ruto na wandani wake wa Kenya Kwanza walipoweza kuingia mamlakani, Wakenya wamekuwa wakisongwa na mawazo ama wakipatwa na msongo wa mawazo. Meaning, Wakenya wamekuwa wakipata what we call mental distress tangia Bwana Ruto alipoweza kuchukua uongozi. Shirika hili la maaskofu lenye linafahamika kama Kenya Conference of Catholic Bishops wameweza kusema kwamba badala ya William Ruto na wandani wake wa Kenya Kwanza kuweza kuunda uchumi, wanazidi kuharibu kabisa. Kumbuka kwamba ripoti hii ya maaskofu inakuja kipindi ambapo Kenya Kwanza wamekuwa wakijipiga kifua kwamba wameunda uchumi, wametoa taifa la Kenya kwenye shimo, mahala ambapo Uhuru Kenyatta aliweza kuliacha. Unanielewa? Hawa ni maaskofu wanasema kwamba tangia William Ruto alipoweza kuchukua hatamu za uongozi ameweza kuharibu mambo hapa nchini. Wakenya wanapatwa na msongo wa mawazo. On several occasions we have addressed the issue of the cost of living and overtaxation. The reality of ordinary Kenyans is that they are struggling financially, with which has often led them to mental distress. The last 3 years have seen a very sharp rise in the cost of living. At the same time, food produce has fetched an all-time low price in the market. While Kenyans are doing everything possible to adapt to the high cost of living, the church stands with those who cannot afford to get food on the table, to take children to school, and to pay medical bills. Unemployment also is at its height. Moreover, we continue to be heavily taxed by corruption in our services systems. The issue of overtaxation should therefore be understood within this context. What must we do to support the suffering Kenyans? It must be our aim as a nation to make the ordinary Kenyans at least meet their basic needs. Mbona maaskofu wameweza kusema kwamba William Ruto tangia walipoweza kuingia mamlakani wameweza kusababisha Wakenya kupatwa na msongo wa mawazo, nikimaanisha mental distress? Na unaelewa kwamba kupatwa na msongo wa mawazo it can lead to uweze kufariki, because ukiwa umepatwa na msongo wa mawazo unaweza kutupa hata focus. Ukiwa kwa barabara, uko katikati ya barabara penye magari yanapita, hata gari likipiga honi hausikii, because of mental distress. Ni kitu gani hichi ambacho William Ruto ameweza kukifanya ambacho kimeweza kusababisha mpaka maaskofu kuweza kusema kwamba tangia William Ruto alipoweza kuchukua hatamu za uongozi
Wakenya wameweza kupatwa na msongo wa mawazo. Hilo ndilo tunataka kuweza kuangazia. Lakini kabla ya hapo, wacha ni kuombe nafasi yako kama wewe ni mgeni hapa. Ikiwa unatupata kwa mara ya kwanza kabisa, tafadhali take your 1 second, 1 minute, uweze kupiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu moja, mbili, tatu pekee. Vile vile unaweza ukatoa mchango wako wa maoni, uweze kutuambia eneo ambalo ulipo. Kama uko +254, tujulishe mkoa wako. Sababu number one ambayo imeweza kufanya maaskofu kusema kwamba tangia William Ruto alipoweza kuchukua hatamu za uongozi wa Kenya wamepatwa na msongo wa mawazo, it's because of overtaxation. Uliweza kusikia maaskofu wakisema kwamba tangia bwana Ruto alipoweza kuchukua uongozi amekuwa akileta taxes ambazo zinaonekana kwamba ni burden kwa Mkenya wa kawaida. Kipindi cha Uhuru, of course, Wakenya walikuwa wanatoa taxes ili kuweza kujenga taifa la Kenya. But they were not overtaxed. Ukitaka kuamini, bwana Ruto alipoweza kuingia mamlakani, aliweza kuongeza what we call VAT. Mara mbili, Uhuru Kenyatta alikuwa anawatoza Wakenya VAT 8%. But bwana Ruto alipoweza kuingia mamlakani, akaanza kuwatoza Wakenya VAT, aliweza kuongeza VAT up to 16%. 2 times. Is that not overtaxation? Hata hicho kitu peke yake kinaweza kikafanya Mkenya kapato na msongo wa mawazo. Ameweza kuleta kitu ambacho kinaitwa housing project funds. Ameweza kuleta mambo mengi hapa nchini. Mpaka kipindi ambapo wafanyabiashara wananunua bidhaa kama vile mtumba, unakuta kwamba wameweza kuongezewa tax juu. Ile overtaxation ambayo wanatolewa ama zile tax kubwa ambazo wanatolewa zinafanya Mkenya wa kawaida anapandwa na msongo wa mawazo. Anajiuliza, sijui hii stock ambayo nimeweza kuleta itaweza kuunda faida kweli? Nitapata wapi pesa niweza kuwalipia watoto karo? Overtaxation. Pili ni kitu ambacho kinaitwa high cost of living. Uliweza kuwasikia mapasta ama askofu wakisema kwamba kipindi ambapo umeweza kuincrease taxes unafanya what we call cost of production inaenda juu. Na kipindi ambapo cost of production inapanda inaenda juu, unakuta kwamba zile products ambazo zinaundwa zikifika kwa soko zinapanda bei. Kuna wale wa Kenya ambao wanaamini kwamba when we speak about cost of living, we are just only speaking about unga. Unga is not only what we call cost of living. Cost of living iko kwa sukari, cost of living iko kwa mafuta, cost of living iko kwa kila kitu. Kipindi ambapo cost of living iko juu, unapata kwamba Mkenya wa kawaida anapandwa na msongo wa mawazo. Na nimekueleza kwamba msongo wa mawazo unaweza kusababisha Wakenya kuaga dunia. Unanielewa? Kitu cha tatu ambacho kimeweza kufanya mapasta kuweza kusema kwamba tangia bwana Ruto alipoweza kuingia mamlakani, Wakenya wameweza kupatwa na msongo wa mawazo, is what we call unemployment. Mtazamaji wangu, take an example. Hauna kazi, uko na familia ambayo inakutegemea, watoto wako shule, unataka kutimiza project fulani zako, utakosaje kupandwa na msongo wa mawazo? Na nimekueleza kwamba msongo wa mawazo unaweza ukasababisha vifo. According to pastors, wanasema kwamba unemployment, it leads to mental distress. Na kitu ambacho kimeweza kuchangia hapa nchini tukakuwa na a high rate of unemployment, it's because of overtaxation. Ruto na utawala wake uliweza kuleta tax kubwa. Kipindi ambapo uliweza kuleta tax, makampuni mengi yakaweza kuwaachisha kazi wafanyakazi wao ambao walikuwa wanafanya kazi katika kampuni zile.
kipindi ambapo Wakenya waliweza kuachishwa kazi hapa nchini. Hawana kazi. Familia inamtegemea, watoto shuleni wanaitisha karo, watoto wanataka uniform pamoja na mambo mengine. Swala la nne na la mwisho ambalo kulingana na hawa maaskofu wanasema kwamba limeweza kusababisha Wakenya kuweza kusongwa na msongo ama kupatwa na msongo wa mawazo, it's because of high rate of corruption katika huu utawala. Huu utawala hautaweza kupata kazi endapo hautaweza kutoa kitu kidogo. Just imagine, niambie, mtoto wa maskini ameweza kugraduate, maybe ni doctor, ameweza kugraduate, maybe accountant. Hauwezi ukapata kazi ya accountancy iwapo hautaweza kutoa kitu kidogo. Just imagine umegraduate na wewe ndio kifungua mimba katika familia yako. Unataka uweze kunusuru familia yako kutoka kwa lindi la umaskini. Hauwezi ukapata ile kazi ya accountant kama hauna kitu kidogo cha kuweza kuhongana ili upate kazi. Corruption. Hiyo ndiyo imeweza kusababisha Wakenya wengi wanapatwa na msongo wa mawazo. Je, unakubaliana na haya ambayo nimeweza kukuelezea, yale ambayo maaskofu wameweza kuyasema? Sema nasi. Na asante tena zaidi kwa wale ambao waliweza kuchangia tukaweza kuunda project yetu ya kuweza kuhakikisha kwamba tumemjengea mama Monica, mama ambaye aliweza kutuitisha msaada. Kumbuka kwamba alikuwa ni single mother na alikuwa ni mgonjwa. Asante tena zaidi. Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Hii leo tena nimeweza kurejea upande wa Kisumu Canal. Kuna yule mama Monica ambaye tuliweza kuitisha usaidizi muweze kumsaidia, na kwa kweli hapa nyuma ukiweza kuona, mnaona yale matunda ambayo mliweza kuyatoa. Kuna wale ambao waliweza kuchangia, tumeweza kumjengea ndio hii nyumba. Hata wewe siku ya leo ukijaribu kumuona, unaona kwamba yuko na furaha. Ningependa kuweza kumpea muda ama dakika chache hivi aweze kuzungumza, angalau naye pia aweze kuwashukuru kwa ile kazi nzuri ambayo mliweza kuifanya. Mama Monica, karibu. Asante sana. Mr. Eagle 8. Mimi kwa majina naitwa Monica vile mliambiwa hapo nyuma. Leo naye nashukuru tena sana. Naweza ongea kwa nyumba, nikiingia naona nimeingia kwa boma. Asanteni sana wenye walinisaidia, tena wenye walitoa, ama wenye walikuwa na hamu ya kutoa na wakufikisha. Nimeshukuru tena sana. Nimeshukuru sahi hata na watoto wangu, nimefurahi tena sana. Mzidi kubarikiwa kila mtu mahali popote mpo. Asanteni sana. Sawa sawa. So nikijaribu kuuliza swali moja. Ulisema kwamba kuna watoto watoto wane. Kipindi ambapo sasa hivi umeweza kufunga shule, wamerudi nyumbani. Na unajua wengine walikuwa kwenye shule ya bweni, yani boarding school. Sasa hivi unajua wameweza kurudi na wamepata nyumba ngeni. What are their reactions? Wao wanasemaje? Kwanza waliniuliza, mama umetoa pesa wapi? Niliwakalisha chini nikawaeleza. Jua wakutarajia kitu kama hii kwa hii dakika ama muda wamekuwa shule. Sasa ilibidi niwaeleze, tena wakuna furaha tena sana. Hawakutarajia kuwa na roho nzuri sahi. Walikuwa tu na huzuni huzuni zile za mama. Ikinyesha wananiuliza, mama uko aje huko nyumbani? Sahi naye at least hata wakirudi wamesema wanajua wameniacha kwa nyumba. Asante. Asante tena zaidi wapenzi watazamaji, kwa sababu kando na yale ambayo huwa tunapashana kila siku, sasa hivi mnaweza mkaona kwamba mmeweza kubadilisha community na mmeweza kuleta furaha kwa mama Monica. Hapa hivi niko na pastor, naye ameweza kushuhudia yale ambayo yaliweza kutendeka, naye akahisi kwamba aje awaambie neno moja peke yake. Karibu pastor, na wewe uweze kuzungumza na watazamaji wa Kenyan Media. Asante sana mwenzangu. Ama kwa hakika nashukuru kabisa, maana nimekuja nikashuhudia
nikaona vile mambo iko imekuwa ni sawa kabisa. Jina langu ni Bishop Moses Akunya Correction. Ni kweli kabisa dada wetu Monica amejengewa nyumba nzuri, na toa shukrani kwa wale wote ambao wametoa hela zao ili kwamba hii nyumba ikamilike. Mungu azidi kuongezea, na najua hata yale yote mabakia itamalizika vizuri katika jina la Yesu. Mungu awe nanyi daima. Shukrani. Ninahisi kwamba mmeweza kupata ujumbe, angalau sasa hivi nasi tumeweza kumaliza hii projekti, tunaweza tukatoka hapa upande wa Kisumu nasi tuweze kurejea mahali ambapo tunaishi. Shukrani tena zaidi kwa wale wote ambao waliweza kuchangia. Shukrani tena zaidi kwake Dr. T ambaye aliweza kutupea shelter. Aliweza kutupea hifadhi kwa zaidi ya wiki tatu ambayo tumeweza kukua hapa upande wa Kisumu, na tumeweza kuhakikisha kwamba nyumba hii imeweza kukamilika. Mwenyezi Mungu awabariki.